German FC ambayo inatoka maeneo ya Marigiza kule Bomani. Na leo hii tuko na mchezaji Matata na kocha wa Zaire Chokri ambapo wamepata kushinda game hii ya leo na kuweza kutoa ile taji ama ile kikombe ya League 1 na naamini kwa mnaelekea katika League 2 na katika Premier League. Naam, kocha, ligi imekuwaje kufikia mpaka ikafikia sasa? Nimepitia changamoto kidogo. Lakini ilikuwa kuna muda nimepata breakout kidogo. Jamaa wakacheza vile wanavyocheza kikona hii timu kidogo inayumba. Inabidi nirudishe tena kwenye gurudumu. Sasa nipo kurudisha kwenye gurudumu ndio kaona acha nikakamue ili niweze kuingia kwenye premium. Naam, na kando na changamoto kama hayo ambayo umeongelea, labda kuna changamoto nyingine ambapo ungetaka labda mkiingia kwenye Premier League mtatue, yani msikue nao ndio muende kupa mbele zaidi. Changamoto tuko nao, kuna mashimo baadhi ambayo ulikuwa ndio ambao nimebidi tuongeza kwa katika kwenye timu. Naam, kuna mwingine ambaye yuko huko juu Wesh. Naam, alafu kuna mwingine ambaye yuko Shirazi. Naam, wao hao ndio tutakuwa nao kwenye timu yetu. Naam, kwa hivyo ni safu gani ama upande gani ambapo unaona utaimarisha kwenye ukiwa ndani ya timu? Naona safu yangu mimi naona katika katikati. Naam, midfielder ambapo na hapa nyuma. Na mpango wako ama una plan nini kwa kuingia Premier League? Unaambiaje wale wapinzani ama wale ambao wako kando? Wale wapinzani wangu ambao walikuwa niko nao kwenye hii ligi wakati naanza, sasa hivi nawaambia wajimarishe zaidi, maana naja na kasi kubwa sana. Na hao ambao mbele unaingia mnaenda kupambana nao, ndio hao ambao najua sasa hivi hao au roho zao ziko juu, maana ilikuwa kuna pressure na wachezaji wangu wanajiamini na vile nimetrain nao nimejua nini nitakuja kushinda nini. Naam. Na nimeona amecheza first half ilikuwa kidogo na changamoto kidogo, lakini nimerudi mpaka mkaweza pata bao zaidi ya moja. Nini mlibadilisha ama nini ilifanyika mkafanya hapo? Hiyo tumeanza kuongea tukaona hizo shimo, nikawaambia wachezaji wangu na shida fulani lazima hii boli tuicheze. Tunakuja, tuna create hizo chance, tunapata hizo goals. Tunaanza Premier League gani? Tunaanza Premier League. Sasa hii inajipanga vizuri kuanzia hapo katikati na hiyo safu mbele. Ndio tuna upungufu kidogo. Na utakia kila la heri. Tuna mchezaji mwingine goal scorer Matata ambao amepiga mabao mengine ya kimataifa siku ya leo, na tunataka tuelezee anataka kupeleka nini kwenye Premier League. Mambo vipi bwana? Kwanza congratulations sana, alafu unapoelekea katika Premier League unaambiane vipi wale ambao wako pale tayari wajitayarishe na nini? Wajitayarishe tu mchezo bila kujiamini si mchezo. Sasa sisi tunaenda pale kujiamini, kama tumekuwa namba 1 huko tunaweza pia kuwa namba 1 na tuelekee hata mbele. Namna kana na kuwa namba 1, labda ni nini unaona upande wako utaimarisha nini? Utaimarisha nini na timu yako ama ni wapi tutatengeneza ndani ya tutaimarisha kwa masuala mazoezi na nitaimarisha kwangu mimi ufungaji nitaendeleza. Nitakuwa nafunga daily na hakikisha nafunga kila siku. Kwa hivyo unasema kuwa next season kwa Premier League top scorer ni wewe? Ushasikia game mimi ilikuwa ngumu, season ilikuwa ngumu, lakini hatimaye imefika mwisho na huko ndani ya Sport City Live na sasa hivi tunaelekea upande mwingine ambapo wanaenda kupokezwa kikombe na zile prizes ambazo ziko kwa nini. Twende kazi. Ah, sure.
German captain. Get my coffee, right? Yeah, for one half. Kuna mbwembwe kidogo, mbwembwe kidogo za wale washindi tunazitayarisha. Lakini hapa hapo kwa Masudi next year rudini. Njoo hapa, njoo hapa Masudi. Kaka nafasi hapa. Anza hapa Masudi. Kwa kwanza ngo kitu. Kwa chini karibu mshindi. Captain eh? Hivyo hivyo. Wait.
Sogeni kidogo coaches Aia, mshindi. Wapi? Hai ola ndo karania. Kumbuke kwa gari mzima. Vi ya gore ama vipi chama? Hai uko. Hai. Hapa pombe. Oya, Masuri. Wasa. Aya, hao ndio washindi wa League 2. Zaire hai!